Shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya bahari limesitisha kwa muda mpango wake wa kuwaondoa zaidi ya mabaharia 11,000 waliokwama katika mlango wa Hormuz baada ya meli moja ya mizigo kushambuliwa wakati ikipita katika njia hiyo muhimu ya usafirishaji wa kimataifa. Mkurugenzi wa IMO Arsenio Dominguez amesema mabaharia kadhaa tayari walikuwa wamehamishwa kwa usalama, lakini operesheni hiyo imesimamishwa ili kuhakikisha kunakuwa na dhamana ya kutosha za usalama kabla ya kuendelea. Pia amesisitiza kuwa usalama wa mabaharia unabaki kuwa kipaumbele cha kwanza cha shirika hilo. Shambulio hilo lilitokea Alhamisi baada ya shirika la Uingereza la ufuatiliaji wa usalama wa baharini kuripoti kuwa meli iligongwa na kombora lisilojulikana ikiwa ni umbali wa maili 7.5 za baharini kusini mashariki mwa bandari ya Dahit nchini Oman, kukiwa hakuna mtu aliyeripotiwa kujeruhiwa, huku kampuni ya usimamizi wa hatari baharini ya Vanguard ikisema kuwa meli hiyo yenye bendera ya Singapore Ever Lovely iliendelea na safari yake licha ya kushambuliwa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nchi hiyo, maofisa wa Marekani wameituhumu Irani kuhusika na shambulio hilo. Hata hivyo, mamlaka za Irani iliyosimamia mlango wa Hormuz ilionya kuwa meli zitakazopita nje ya njia rasmi iliyodhinishwa hazitahakikishiwa usalama na kwamba madhara yake yoyote yatakuwa jukumu la wamiliki na waendeshaji wa meli hizo. Maelfu ya mabaharia na mamia ya meli zimekwama katika Ghuba ya Uajemi tangu Februari kufuatia vita kati ya Marekani, Israel na Iran, huku Umoja wa Mataifa ukitangaza rasmi mpango wa kuwaondoa mabaharia hao siku ya Jumanne baada ya mlango huo kufunguliwa tena kwa ushirikiano wa Iran, Oman, Marekani na wadau wa sekta ya usafiri wa baharini. Dominguez ameeleza kuwa meli iliyoshambuliwa haikuwa sehemu ya mpango rasmi wa uokoaji wa IMO, hivyo shirika hilo limeamua kusitisha operesheni hiyo hadi itakapopata taarifa kamili kuhusu mazingira ya usalama katika eneo hilo ili kuepusha kuhatarisha maisha ya mabaharia. Wiki iliyopita Marekani na Iran ilifikia makubaliano ya kusitisha uhasama kupitia makubaliano ya vipengele 14 yaliyotaka Iran kuhakikisha usafiri salama wa meli za kibiashara kwa siku 60 bila kutoza ada. Hata hivyo, Tehran imesisitiza kuwa itaendelea kutoza kile ilichokiita ada ya huduma za baharini kwa meli zinazopita katika mlango wa Hormuz, hatua ambayo imepingwa vikali na Marekani. Mlango wa Hormuz ni njia muhimu duniani ya usafirishaji wa mafuta na gesi. Kufungwa kwake mwishoni mwa Februari kulisababisha kupanda kwa bei ya mafuta duniani na kuvuruga usafirishaji wa bidhaa nyingine muhimu kama mbolea. Hata hivyo, baada ya Marekani na Iran kusaini hati ya makubaliano ya mazungumzo tarehe 17 Juni, bei ya mafuta imeanza kushuka, ingawa hali ya usalama katika mlango huo bado inaendelea kuzua wasiwasi. Imeandaliwa na kusomwa kwenu na Helen Mdinda kwa msaada wa mashirika ya habari. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupata taarifa mbalimbali.